Moja. Thank you very much. Patia mtoto kitu pia. Haya, asante. Mheshimiwa Fred, mheshimiwa wenu wa hapa, anatupatia shilingi 1200 katika hii maneno ya mchango. Hii ni 100? Haya, na 100 anaenda kutuma pale. Nimesikia mheshimiwa Waluke ukisema ya kwamba unashukuru watu wa hapa kwa kuchagua Osoro. Yule Osoro ambaye mumechagua ndio mimi. Kwa sababu hivyo ndiye amesema. Lakini pia nashukuru kwa sababu nimechaguliwa kule Mugirango Kusini, Kisii County. Kwa sababu ya muda na kwa sababu ya weather, sitaki kuzungumza mengi na nimeona mmechoka. Ile kazi ambayo imetuleta hapa ni kazi ambayo tumearifiwa na Biblia katika kitabu cha Hagai chapter 1 verse 7. Ya kwamba tupande kwa milima tulete miti tujenge nyumba ya Bwana. Kwa hivyo leo tumekuja kujenga nyumba ya Bwana. Hatuwezi zungumza maneno mengi. Saa zingine Father mtusamee tukiingia kanisani kidogo huwa tunaweka siasa. Lakini unajua Father wewe ukisimama ukizungumza utatoa Biblia. Mwalimu akisimama akizungumza darasani atatoa chokaa. Mimi ninakula kwa mdomo. Nikizungumza nikisimama nakula tu kwa hii siasa. Saa zingine mnatusamea tukikosea kidogo. Kwa sababu tumeona ya kwamba mmechoka, niwaambie tu kitu moja nyinyi watu ya Western. Number one, tunawashukuru sana wakati huu. Na nimewaogopa this time round. Ukiangalia viongozi wetu wa hii sehemu, hata sisi tumeadapt hawa viongozi. Mheshimiwa Wetangula na mheshimiwa Msalia ndio viongozi wetu hadi kule Kisii. Hiyo bloki wakati mnasema nimesikia wewe Waluke ukizungumza, Wateso, Waluya, unasahau wa Kisii unataka tuende wapi? Weka pia sisi. Kwa sababu viongozi wetu ni hawa. Hatuna viongozi wengine. Hii lugha yote umezungumza hapa tunaisikia. Ukizungumza Kiluyu mimi nasikia. Na mimi nikianza kukoroga Kisii kidogo utaanza kusikia. Kwa hivyo sisi wote ni wamoja. Ya mwisho, nimesikia mheshimiwa mwenzangu Koimbori ukizungumza hapa. Nikasikia ukisema maneno ya shares. Hii kitu ya shares sasa muache. Wakenya wote tuko ndani ya serikali ya Kenya. Maneno ya kusema unajua hii sehemu shares sijui nini, share yote sisi Wakenya wote tuko ndani ya shares za Kenya. Na sisi wote tunataka kuhusishwa katika kazi ya maendeleo. Wakati mheshimiwa wa hapa anatembea kuomba vitu serikalini, anaenda kuomba kama Mkenya. Ile wakati wa honeymoon imeisha. Sherehe imeisha. 1 year imeisha. Maneno ya kukuja siku hizi kusimama hapa, tusimame sisi kama viongozi wa Kenya kwanza, tuanze tu kujipiga kifua na kusema tulishinda wale ama tulishinda wale, imeisha sasa. Wananchi wanataka kuona barabara, wanataka kuona stima, wanataka kuona umoja, wanataka kuona mashule zimejengwa ama namna gani? Wakati huu sasa tuache hii maneno ya kifua. Mkisimama ambia watu vile tumepanga. Kwa mfano ukisimama hapa ambia watu tumeajiri walimu 56,000 kwa mwaka moja. Hiyo ndio wanataka kusikia. Waambie hii shule vile umepeana milioni 3. Moses Kuria yuko hapa na mimi pia nitaenda niongea na mheshimiwa Machogu waziri wa education aongeze pesa zingine hapa kwa hii shule. Hiyo ndio vitu watu wanataka kusikia. Maneno mengine ya maneno unajua sisi tumepanga share uko na share. Wewe share yako kaa nayo. Sisi wote tunajua tunalipa tax na sisi wote tuko ndani ya serikali. Kila mtu yuko ndani. Ama namna gani? Hatuwezi anza kuongea maneno ya past tense. Share ya kitambo imeisha. Share ya 2022 imeisha. Saa hii watu wameanza kutengeneza kama kuna share basi. Wanaangalia share ya 2027 na share ya 2032. Hiyo sasa ya kitambo wacha. Na ndio mkiona governor wetu wakiingia hii sehemu, wacha pia ingie ndiye ajipange na kule mbele. Mkiona hao viongozi wote wakiingia, waingie wakienda mbele. Nimesikia women rep wetu ukisema hata mheshimiwa Paranya ingie, tuendelee sisi wote mbele. Ndio Kenya yetu ikue na amani, tushikane pamoja bila fujo, ndio tukue na upendo pamoja. Sina mna hiyo wenzangu? Ya mwisho kabisa kabisa kabisa. Safari ya kesho upangwa leo. Ile unit nimeona leo. Niwakumbusha watu ya Western. In 2013 wakati mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliyochukua ushukani, mheshimiwa naibu wake ambaye sasa ni rais, alitembea Kenya mzima. Alienda alikuja hapa Western akiwa naibu wa rais. Na miaka 10 ni kidogo sana. Unafunga macho, unafungua unapata ni miaka 10.
Hii kumi mimi naona imeenda. Lakini hii ingine yenye inakuja kwa sababu kuna ingine. Viongozi wetu hapa, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, miaka kumi ni kidogo. Tembea. Nimeona watu wa Western wanawapenda. Sasa toka Western. Njoo Kisii. Sasa toka Kisii. And then Rift Valley. Sasa mtoke Rift Valley. Muende kule Mombasa. Kwa sababu hapa watu wanajua Weta. Watu wanajua Musalia. Wacha wa Kisii pia wawajue. Watu wa Lamu wawajue. Miaka kumi ni kidogo. Mukisileki, hii miaka kumi, hata mimi nitajipanga. Utapata nimekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya wakati huo. Kwa hayo machache na mengi, niseme sasa Mheshimiwa Moses Kuria ako na safari ya anaenda Mombasa wakati huu. Ameomba ruhusa azungumze kwanza kwa dakika moja, alafu kwa sababu ya weather ndiye aweze kutoka. Mpigie makofi.